Ya gadi. No mikono nione. Ayo wako wakutone. No mikono nione. Ayo mwako meri. Bado hiko ama ilisha kabisa. Ilisha kabisa. Nina uhakika ya kwamba Mungu amekuja asaidie huduma hii kwa njia isiyo ya kawaida. Mzame ya tegainyo kisha nike za asaidie huduma na nadhira sari ya kawaida. Jio hapa mama. Mama. Kuna kitu ambayo ningependa nijue vizuri. Hivyo nimesema ulikuwa unasikia kwamba unafungua duka unasikia hata kuifunga asubuhi. Mm. Unaona hautauza. Na unajua maandiko inasema aonavyo mtu ndivyo anavyokuwa. Ni maandiko matendaga ule mtu anaonaga uwo ni wakora huyo. Kwa hivyo akishaona kwamba hatauza hata akikaa pale. Uwa ona ndiye kwendia onagikara hau dagedia kedu. Na mikono juu. Na mikono hizo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaita kilichoondolewa kinachofanikisha biashara. Katika jina la Yesu Kristo, roho wa biashara aliyowekwa juu ya huyu binti wa Ibrahimu, ninamrejesha dakika hii. Pokea roho huyo tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho wako wa biashara na kutoka dakika hii, enda ukafanya biashara ufanikiwe, ukawa ushuda kwa wote walioko hapa na watakao kuona. Baba, ninaomba wale walio muondoa kwenye biashara. Yes. Ninaomba kwenye dakika hii. Kila walichotuma kikawageukie. Oh, yes. Kikawapiga mara saba. Yes. Kama vile imeandikwa ya kwamba watakuja njia moja na watarudi watoke njia saba. Oh, yes. Ikawapiga mara saba. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ukabadilishe akauze kwa njia isiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu Kristo, enda na ufanikiwe. Amen. Amen. God bless you. Ningependa tuombe maombi ya mwisho. Inua mikono yako hivi. Kabla hatujaomba. Lakini nimesikia kwamba eti kuna mtoto ambaye amekuwa na matatizo ya kuandika. Ni kwa sehemu ana ukoresha na jina lako. Alikuwa anaandika vizuri. Niende kama wega. Sikuizi ameshikwa na tatizo. Niko sinye ni sito nebena. Inakuwa vigumu kuandika. Uwa korone zina kuandika. Anasema ni kama mikono inaisha nguvu, vidole ni kama zinaisha nguvu. Ako ni kama